High Commissioner wa India, Speaker wetu wa Senate, rafiki yangu Mheshimiwa Mishra na viongozi wale wote wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Honorable Charles Njagu Wakanyi. Mimi ndiye mjumbe wa pale Nairobi CBD. Na mimi nataka niseme leo nimekuja kwa mwaliko wa rafiki yangu Bwana Mishra ambaye ni rafiki yangu sana. Nimekuwa nikisikia zile vitu wanafanya. Zile vitu wanafanya za kusaidia watu wa KSS, zile vitu wanafanya za kuempower vijana wetu, na mimi nikasema lazima niwe mgeni leo nione ile kazi anaendelea kufanya. Kwa hivyo kwa hayo mpigieni makofi Bwana Mishra. Nikiangalia program ya leo, nimeona ya kwamba zile vitu mingi Honorable Mishra anafanya ni za kuempower vijana wetu. Na mimi nataka niwashukuru kwanza kwa yale maombi mmeniombea, kwa sababu juzi mmejua mimi nilishikwa na nikakaa siku saba pale ndani. Na mimi nataka niwashukuru kwa maombi, kwa sababu mimi sikuwa na ubaya na mtu. Ni kwa sababu nikiangalia nchi yetu saa hii, one of the biggest problem tuko nayo ni youth employment. Na mimi nikiangalia ile kazi Mishra anafanya hapa ya ku make sure vijana wetu wanapata skills, vijana wetu wanakuwa madriver, vijana wetu wanakuwa mechanics, lakini sisi kama viongozi hatuwezi itikia vijana wetu wakipata skills watu wanatoka nje wanakuja wanafanya zile kazi vijana wanaweza fanya hapa. Kwa hivyo kuna watu walisema mimi ni mjinga, mimi sijui nasema nini, lakini mimi nataka niseme leo hapa mimi sio mjinga na mimi siogopi kusema yale maneno nilisema. Kwa mimi na kwa sababu naona rafiki yangu hapa kutoka Iyala, mimi napenda wa Tanzania sana. Hata niko na watoto huko Tanzania. Mimi siongei uongo. Mimi niko na kijana Tanzania. Lakini kwa hii muda hii tumekuwa na nini sijaweza kwenda kutembea. Lakini kwa sababu naona CAS wetu hapa ataniombea msamaha at least niende nione familia. Kwa hivyo mimi sitaki niongee sana, lakini nataka niseme we as young leaders, some of us were elected so that we can power vijana wengine. Na ile shida tuko nayo ni your employment. Kwa hivyo mimi nataka niseme hapa lazima to make sure zile kazi ziko saa hii hapa kwetu nchini. Mtu hawezi katoka nchi za nje akuje afanye kazi za vijana wetu. Kwa hivyo na wale wa, kwa sababu kuna watu wako immigration. Na mimi naona DCI wetu wanafanya kazi ati ya kushika wale watu wanajiingiza kwa corruption. Mimi nataka wale watu wanapeana permit bila kufuatilia hizo permit za kufanya kazi gani, hata hao washikwe waweke ndani, kwa sababu ndio adui wa vijana wetu. Kwa hivyo leo Mishra, mimi nakushukuru sana. Wewe ni rafiki yangu. Na mimi kama ningekuwa unajua Nairobi West lisha ng'ombe, kwa sababu pale ni wafanyi biashara ndio wengi. Kwa hivyo mimi nitaendelea kutetea biashara, kwa sababu hata wale wanafanya kazi ya hizo ng'ombe, wale vijana wanasoma hapa, wengi watakuja Nairobi kutafuta kazi. Kwa hivyo mimi nitaendelea kusimama na wananchi, nitaendelea kutetea wananchi, kwa sababu hao ndio walinichagua. Kwa hivyo leo ni siku ya Mishra, sitaki kuongea sana, lakini after hapa tutapatana. Mungu abariki na tuendelee tuko pamoja. Bas, mimi nilikuwa temporary MC. Sasa mwenyeji amefika Sudi, wacha mimi niongee yangu alafu nikae.